Hamjambo ni wanafunzi. Aiwe kwani unanga salamu zingine? Haya basi. Shikamo. Amen. Iko beta. Kijana nakuhurumia wewe na maisha yako. Ukiniongeleshe hivyo tena na kupiga hadi waenga wakuje na baisikeli. Haya tuendelee. Najua jana niliwafunza vitendawili karibu 300. Na leo nakuja kusikia vile mtasema. Nani atatuanzia kitendawili? Ah yes you. Aya. Kitendawili. Tega. Nyumba yangu haina mlango. Wakina Kasioki. Buda na umenizoea sana. Fatuma inaonekana usiki. Kwanza niko na kitendawili yako. Kitendawili. Tega. Fatuma mchafu. Ai mwalimu, hiyo haina jibu. Hiyo ni kunipima. Iko na jibu. Basi jibu ni jibu ni kifaigio. Ndio maana babake anafanyanga kazi ya kufagia barabara. Ya akili yako tu imejaa vumbi. Basi jumeniita kifagio na kichwa changu imejaa vumbi. Kwa nini hiyo vumbi haijafagiliwa? Labda ulisaidia babako afagie eneo barabara. Kai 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 kai. Mwalimu yetu ananicheka. Najifunza kunyamaza.